Mzee mzima alichokiamua ni kutupa mishale kwenye ule mti. Ngoma inarushwa kwenye mti namna hiyo. Sai. Hey! Mbona unakajizuia kwa chini namna hiyo? Kwa chila. Sasa huu mti hatuna kazi nao. Mwanaume anachokifanya, huu mtu mwenye renki ya 9 ya juu kabisa anaukata ule mti namna hiyo. Unakata mtu ili amuone huyo mtu ni nani mwenye uwezo wa kipekee wa kuzuia mshale wake kiasi hicho. Ule mti ukavunjika hapo chini, binti naye ndo anapata fahamu sasa. Mwanaume kajilaza hapo chini namna hiyo. Ni ngumu kumuona. Mbona hakuna mtu yoyote? Mwenye anashangaa hakuna mtu yoyote. Hamna mtu yoyote pale zee. Huyu mtu ni hatari kiasi gani? Mfalme yuko ndani. Kaona hii itakuwa ni hatari kwa mfalme. Turudi ndani haraka. Wanarudi ndani haraka haraka. Mfalme alipo. Kumbe mwanamume alijigesha hapo kimtindo tu. Huyu hapa baba wanamuita Wozu. Hey, hey! Sio Wozu unamjua kutoa sieni mbinguni. Huyu ni Wozu mwingine huyu.